Nimekuja kumchukua mtoto wangu. Menina, mbona hili jambo tushazungumza toka mapema sana? Na nilikwambia huyu mtoto Kato huwezi kupata, ni mwanangu. Lielewe hilo. Mtoto ni wako. Umesahau ya kuwa mimi ndo nimemteremsha katika hii dunia. Alafu kaa ukijua chungu ulichokiinjika umeshakipua, na leo hii mimi ndo nataka nikitumie. Menina. Kumbuka kuwa wewe ndio uliomleta katika hii dunia. Lakini kumbuka kwamba damu ni yangu, nilikupa wewe. Halafu ulishawahi kuona wapi mtoto wa mama akaenda kuishi kwa mama? Mtoto anaishi kwa baba. Wewe ni mzaaji tu. Kumpata mtoto sahau. Lijue hilo. Sawa. Siwezi kumpata. Lakini hizi nguvu ambazo leo hii nazitumia zitakuja kukuletea madhara. Nguvu ulizonazo zitakuja kunipa madhara. Unasahau kwamba hizo nguvu nilikupa mimi. Menina, leo unataka kunipanda kichwani? Uniwezi. Menina, bado wewe ni mtoto mdogo. Bado huna nguvu za kutosha za kunishinda mimi. Nadhani taarifa zangu unazo na unajua. Menina, kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mtoto. Hilo haliwezekani wewe kuwa na mwanangu. Unanitisha? Yaani unadiriki kunyanyua sauti yangu kwa ajili ya kilicho changu? Sawa. Ila nitakuonyesha. Unatishia kunionyesha? Yaani wewe Menina unionyeshe mimi? Nakusubiri. Lakini kabla hujanionyesha, ngoja nikuonyeshe mimi. Nini hiki? Anajikuta yeye ni bingwa wa hesabu. Sawa. Tutakutana. Dada, una hakika tunachokifanya hapa huko ndani hatutaonekana? Hatuwezi kuonekana kabisa. Kabisa tena. Haya. Kaka. Jana uliniambia kuna majanga yamekutokea ulipokuwa njiani. Hem, niweke wazi kwanza. Mimi huko bwana nilikuja na wifi yako. Sawa. Lakini kilichotokea, mauzauza sio mauzauza. Yaani kiukweli huyu sina yule binti. Hebu mfananisha. Haina haja ya kuniogopa. Mimi ndo nimekulalisha hapo kwa sababu umekeuka sheria za kijiji hichi. Sheria?
Sheria gani hizo? Unamletaje mwanamke bila taratibu zetu? Sasa mimi kumleta mwanamke hapa kijijini maana yake ajulikane, si ndivyo? Sasa nyinyi mtamjua vipi bila kumleta? Wewe elewa hivyo. Na haina haja kumtafuta. Kwa sababu nishamrudisha kwao. Swala sio kumtafuta, yule ndo mwanamke ninayempenda mimi. Ndo mwanamke ambaye mimi nataka hapa kijijini afahamike. Ndo mke wangu ambaye... Nyinyi mnataka nini kwangu hasa? Hatuna shida na wewe kabisa. Kwa sababu wewe huku ni kwenu. Kwa hiyo, karibu kijijini. Mbona ongei? Kakaangu, usinichanganye basi. Kama kuna kitu niambie. Mbona mimi sioni kitu hicho unachokiangalia wewe? Kuna nini unachokiona? Wewe sikujua? Sikujua mwanangu. Kaka. Wewe sikuelewi. Kuna nini? Dada, tuachane na haya mambo. Hebu tuendelee tu kujenga hii fence yetu alafu tuendelee na mambo mengine. Unajua unanichanganya? Usijali bwana, tuendelee kujenga. Wewe kuna kitu unanificha wewe. Usijali dada, wewe usiwe na wasiwasi. Mtoto anapenda kutembea tembea kweli, sio yuko wapi? Wewe ulikuwa wapi sikujua? Sikujua naongea na wewe, ulikuwa wapi? Mami, kuna kazi nilikuwa nimeenda kufanya. Kuna kazi unaenda kuifanya? Kazi gani hiyo tena? Hivi mwanangu, hizo kazi za kichawi unaenda kuzifanya bila kunishirikisha mimi. Unajua utaniletea matatizo mwanangu. Unalijua hilo? Haya, unaenda kufanya kazi gani niambie? Mami, kuna mwanaume nimempenda, kwa nilikuwa kwake. Kuna mwanaume umempenda? Na wewe mwanaume mwingine tena? Itakuwaje? Yule mimi nimeachana naye. Sasa hivi kuna mwanaume mwingine mgeni amekuja, mimi ndo nimempenda. Huyo ulionaye sasa hivi, unaamini anakupenda kweli au ndo kaida yako mzee wa kuforce? Mama, mimi nimempenda, lakini mimi bado sijamwambia. Lakini mimi naona ananifaa. Sasa unasema unampenda kweli. Naomba umlete hapa nimuone. Si unasema mgeni? Utajua mwenyewe anafikaje hapa. Kazi kwako. Sawa mwanangu? Sawa mama, mimi nitamleta. Sasa uendelee na kazi zako hapo ndani. Mimi kuna sehemu naenda. Sawa mwanangu? Odi. Odi. Karibu. Habari. Karibu. Asante. Dizonga nimemkuta? Hapana, ametoka mara moja, anakuja muda sio mrefu. Hai, sawa. Najma, samahani. Naomba nikuulize swali kama utajali. Ndiyo, niulize tu, haina shida. Hivi ni kwa nini umeamua kuwa na Dizonga? Na unajua anasifika na tabia mbaya hapa mtaani. Anasifika sana kwa uchawi. Kwa nini unaniuliza hivi? Hapana, mimi nimekuuliza tu sio kwa ubaya, kwa sababu Dizonga anaogopeka na kila mtu hapa mtaani.
Nashangaa mwenzangu muogope. Nije nikwambie kitu kuhusu uchawi wa Dizonga, silijui hilo. Kingine sijai kumwona akifanya uchawi mbele yangu, na wala hajai kunifanyia ubaya wa aina yoyote. Mimi kwake nimefuata mapenzi tu. Mambo ya uchawi yake atajua mwenyewe, ila sijai kujua kuhusu hilo. Basi dada samahani, karibu ndani msubiri. Aya, sawa, asante. Mzee samahani, nina shida. Nimekuja hapa nataka kufika kwa vijiji wangu. Nimepotea, naomba msaada wako. Unaelekea kwa nani? Kijana mmoja hivi anaitwa Raida. Raida. Nadhani simfahamu vizuri. Wewe ni mgeni lakini hapa kijijini. Ndiyo. Sasa binti, unajua umenivutia sana baada ya kukuona, na unafaa kabisa kuwa mke wangu. Nataka kukuoa. Kwa jina naitwa Chunga, natambulika sana hapa kijijini. Nadhani utakuwa sehemu salama, hivyo jiandae kwa ajili ya nini. Nataka kukuoa. Kumbe mzee wa ovyo. Mimi nimekuja hapa nataka unionyeshe njia, unaniletea habari za kipumbavu. Nani kakwambia nataka kuolewa? Hujaona wazee wenzio huko mpaka unifuate mimi kijana? Koma we mzee. Na mchumba wangu. Hivyo mwanamke, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Nimetoka uliponiagiza. Kwa unanifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Kwa mwanaume wako ndipo nilipokuagiza? Ama unadhani kile ulichokuwa unakifanya mimi sikifahamu? Yaani mimi nakuagiza uende sehemu nyingine na unaenda kufanya mambo yako binafsi. Mimi nimeenda uliponiagiza. Na uliponiagiza sijafanikiwa. Hayo mengine mawazo yako. Mimi sio mtoto mdogo na wala sio mpumbavu. Useme na kusingizia hiki ambacho nakizungumza. Narudia tena kwa mara nyingine, hii tabia iwe mwanzo na mwisho. Vinginevyo nitakuja kuwafanya kitu kibaya wewe na wewe mpuzi mwenzio. Hebu ingia ndani huko. Sawa, niwe wahovyo, niwe mpumbavu, kwa matusi yote ambayo utanitukana, wala mimi sijali, ila shika maneno yangu. Nimekwambia hivi, unanifaa, unafaa kuwa mke wangu. Kwa hiyo jiandae wewe kuishi na mimi kwa maisha yoyote hapa kijijini. Nadhani tumeelewana. Aliwezekani. Kwanza afadhali mwenyeji wangu huyo hapo. Huyu ndio mwenyeji wako eh? Mzee sikiliza. Acha mambo ya ovyo. Ushakuwa mkubwa hivi. Baby. Umesikia mzee anafoniambia huyu? Eti ananipenda, anataka kunioa.
Dada, mimi ndo natoka hivyo. Sawa, hamna shida, karibu. Sawa, tutaonana siku nyingine. Sister, naomba unisikilize kwa makini. Natoka. Nikirudi na maongezi na wewe. Sasa chonde chonde. Sio narudi hapa sikukuti. Ondoka. Ukishamwambia ni? Sawa. Nashukuru kwa matusi yako. Wewe, huyu ndio mgeni wako? Ndio. Kuna maagizo nimempa, atakwambia. Lakini acha tu nikwambie hapa, nimetokea kuvutiwa na huyu mwanamke. Nimemwambia nataka kumuoa. Nadhani hanifahamu vizuri mimi ni nani. Utamwambia kuwa mimi ni nani. Na bibie, jiandae kwa maisha mimi na wewe. Yaani namaanisha mimi kuwa mumeo wa maisha yako. Nadhani tumeelewana eh? Mzee, koma wewe. Hilo haliwezekani. Na mpenzi wangu huyo hapo. Kwanza amuendani. Baby, tuondoke. Blood sister, blood sister. Kijiji kimefunikwa na giza. Kila kona kuna sauti ya hofu. Chunga ametawala kwa uchawi. Ananyang'anya mali kwa nguvu za giza. Hakuna anayethubutu kusema. Maana kivuli chake uleta. Sasa dada yangu, yani kama kupika. Hey, nimeshiba sana. Wewe tena ushashiba tena kwa kusifia? Unajua mwenye ugali kama huo. Huko kwetu kupata tu bila shilingi 3,000 5,000 hapo. Bado sana. Bado. Umekula umeshiba, unajifanya kusifia kila kitu vitamu. Utasifia hadi visivyosifika. Sasa dada yangu hapo umenipikia chakula kitamu. Nisishukuru kweli jamani, nitakuwa mtu aina gani sasa? Haya, ngoja nipeleke vyombo unajua sasa hivi. Ngoja tusikie watu wengine basi. Katoni. Toni. Ukaenda. Yaani ukaondoka bila kuniaga? Tabia gani hasa hivyo? Utajua mwenyewe. Bitulo! Bitulo! Unasemaje? Hivi Bitulo, hivi unanichukuliaje mimi? Hivi inawezekana vipi mpenzi wangu anakuja unamwambia kwa mimi ni mchawi? Mimi na uchawi wapi na wapi? Uchawi unakaa sehemu gani ndani ya mwili wangu? Yaani wewe ulivyoniharibia kule ukaona haitoshi na mimi nimekuharibia kwa huyo mwanamke wako. Kumbe unajikuta mnazo.
wewe ni dada yangu, mimi nataka ukae sehemu nzuri. Hivi inawezekana vipi mimi nikakuruhusu kana yule mjinga? Wewe unanichukuliaje wewe? Wewe mbona unashindwa kuheshimu heshima? Yaani nikwambie hivi, hicho unachokifanya unakosea. Na sipendi, na sihitaji tena kijirudie. Mjomba, leo mimi nakuja na kesi yangu mjomba. Kuna kitendo ambacho kimeniuzi sana leo. Mjomba, mimi na mchumba wangu kama nilivyokuelekeza. Mchumba wangu kafika leo, lakini kibaya zaidi kakutana na mzee Chunga. Kamtishia vya kumtisha na vimbwanga vya kutosha. Ninahitaji nimuoe mjomba. Na kama unavyomjua mzee Chunga, akiliamua lake lazima afanikiwe. Sasa hapa mimi naumiza kichwa na nafikiria nafanyaje mjomba. Sawa mjomba, ninakusikia. Kwa unataka kuniambia mzee Chunga wanawake wote akuwaona katika kijiji hiki zaidi ya yule mchumba wako? Hicho kitu ndio kinaniumiza kichwa. Kwa nini mchumba wangu mimi? Sawa mjomba, nisikize kitu kimoja. Wewe endelea na prosesi zako. Haya masuala ya mzee Chunga niachie mimi. Najua ni namna gani nitakabiliana naye. Sawa mjomba, unachokizungumza. Lakini unamfahamu vizuri mzee Chunga. Ni mzee ambaye ana roho mbaya sana. Alafu ni mwanamke ambaye anampenda sana. Amekasirika na kesho anahitaji kuondoka. Lakini mimi napenda uwepo wake. Natamani aendelee kubaki. Unanisaidiaje mjomba kwenye hili? Kwa mwanamke wako ndo ana akili. Kwa hiyo kusoma ujui hata picha uone. Hivi wewe unavyojiona unaweza kufanisha na yule mwanamke? Mwanamke katulia na heshima zake. Sauti ya wema unafanisha na wewe gube. Sasa ngoja nikwambie, unavyotaka na mimi nataka. Kama ulivyoniharibia kule na mimi nitakuharibia upande wako. Upo? Wewe siku hizi unanipanda kichwani eh? Ushajiona unaniweza eh? Sasa wewe si unavyotaka na mimi nataka, na mimi nataka hivyo hivyo unavyotaka wewe. Sikuogopi, unavyotaka nataka. Okay. Sawa, acha yenyeshe tuone panapovuja. Wewe si mjanja. Endelea kutamba pande hizo za nyumbani, ila pande zangu utambi hata siku moja. Sawa, nimekuelewa mjomba. Sawa. Kama namna ambavyo unamuelewa mzee Chunga, hata na mimi namuelewa hivyo hivyo. Sidhani kama huyo binti anaweza kaondoka katika huko. Cha kufanya nenda. Alafu uje naye hapa. Mambo mengine yote najua namna gani nitamalizana naye. Yaani mjomba unamaanisha nimlete kwako hapa? Wewe njoo naye. Mjomba, naomba tuwe makini. Na unamfahamu vizuri mzee Chunga. Mjomba, hilo lisikupe shida. Kama nilivyotangulia kukwambia, hilo niachie mimi. Sawa. Mimi nina nini nimisha. Nafikiri sasa unaweza kuendelea na majukumu mengine. Na nitashukuru sana mjomba endapo ukinisaidia. Asante mjomba, naomba nikuache. Karibu sana. Haya mjomba. Kama naona kuna kitu hakipo sawa. Mtoto wangu, binti yangu, nimefurahi sana kukuona. Leo hii nimekuja kukuchukua mwanangu. Nahitaji kuishi na wewe. Achana na baba yako. Ujue kuwa mimi ndiyo mama yako mzazi na unastahili kuishi na mimi na sio yule. Si umenielewa mwanangu? Nani alikwambia kwamba mimi nataka kuishi na wewe? Mimi nimeshamzoea baba. Nimeshazoea mazingira kwa baba. Na kamwe siwezi kuishi na wewe.
Hizo ni ndoto za mchana unazoziona. Lisahau hilo. Nyamaza. Ina maana huyu baba yako ndo amekufundisha huu utovu wa nidhamu? Unasahau unaongea na mzazi wako? Unasahau kama mimi ni mama yako mzazi? Hauongei na rafiki yako, unaongea na mama. Si unanielewa? Usinijibishe hivyo. Alafu sitotumia hii lugha ya maneno. Nitatumia nguvu.